course bwana, kama Abel. Si ati sababu ya corona. Unajua hii season ya mvua bwana, unaweza ongea matope, unichafulie kiatu. Na hii kiatu si ati unaweza uliza kitu kama hat the band. Hapana, Omera, this is Galus. Hebu zoom in. This is Galus. Omera, hii ni kiatu ukiwa nayo, ukiona uko kwa friend zone bwana. Unajua mimi natembea na watu wako na liquid money. So mkiona mahindi choma na wanataka unaambia don't worry. Agalus. Omera, this is a crocodile skin bwana. Unajua hii kiatu dunia yote ni watu wangapi wamevaa tu hii kiatu? Wangapi? Mimi na nani? Wewe na nani? Mimi na Adolf Hitler. So hii kiatu ilitoka Msiam wakanitumia ni vai. Na kwani kuna sherehe na Christmas unaona bado? Omera, sisi hatuanzangi sherehe sababu ya Christmas. One thing you have to know, sisi ni watu ukiinvitiwa mahali unakimbia nayo nayo. Omera, hii hapana lagunya. Unajua Njoroge, my best friend, ametualika sisi kwa rasio yake. Ameamua finally kulipa dawari. Hiyo ni kitu sisi tulisafanya kitambo. Sasa Njoroge amesema ati kutakuwa na hii kitu wanakunywanga huko kwao inaitwa Muratina. Hiyo bwana, unajua sasa anasema ati sisi atapiga hiyo kitu alale kwa mrota. Hapana, Omera, this is Galus. Hii inakupatia balance kusinda Balenciaga. Hiyo siku hiyo Nyeri watatambua bwana. This is Galus.